napenda kuzungumzia swala la majeruhi katika timu yetu Azam. Kwanza nyote mtafahamu kwamba Agrey Morris aliumia katika mechi yetu tulikuwa tunacheza na ya shirikisho, ambapo aliumia kwenye paja lake la kulia na alipata kama tatizo dogo la kuwa na kufa katika mfupa wa paja. Lakini sasa Agrey Morris yupo katika hatua zake za mwisho za matibabu na mapumziko, na Jumatatu ijayo ataanza mazoezi tayari kwa ushindani ambao au mechi ambazo zimebakia za ligi. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu Agrey Morris tutakuwa nayo. Na nyote mnafahamu tulipata majeruhi ya wachezaji wawili, Stefan Kengu pamoja na John Boko, wakati tunacheza na timu ya Simba wiki sita zilizopita. Majeraha haya yalitokea katika kipindi cha pili, na nyote mnafahamu katika tiba ya michezo au katika mambo yetu ya mpira ni kwamba wachezaji wanapokuwa wamecheza katika dakika za mwisho zile, wanakuwa wao katika hali kubwa ya uchovu. Kwa hiyo hii hupelekea majeraha mengi kujitokeza katika kipindi hicho. Kwa hiyo Stefan Kengu alichanika msuli wake wa paja wa mbele ambao sisi tunaita ni accelerator, na John Boko alichanika msuli wa paja wa nyuma ambao decelerator. Msuli ya paja ya mbele inasaidia mchezaji kwenda kasi zaidi, na msuli ya paja ya nyuma inasaidia mchezaji kupunguza ile kasi. Sasa Kengu aliumia msuli ya acceleration ya kuongeza mwendo ambayo iko mbele ya paja, na Boko aliumia msuli ya deceleration ya kupunguza mwendo. Sasa walipata matibabu hapa, lakini tulipokuwa tumekwenda Afrika Kusini, John Boko alikwenda katika hospitali inaitwa Mulmed ambayo iko katika mji wa Pretoria katika mtaa ambao unaitwa Pretorius 405, na alionwa na daktari ambaye anaitwa Ellis Bloem Ingefi ambaye ni daktari bingwa wa fani hii ya mifupa, na akafanyiwa vipimo vya ultrasound na akapimwa, na majibu yake yamejitokeza kwamba John Boko sasa hana dalili yoyote ya kuchanika msuli wala kuwepo uwekaji wa maji maji au buja la damu katika paja. Kwa hiyo John Boko sasa ameanza kupona, lakini daktari bado ametushauri kwamba katika wiki mbili hizi John Boko afanye mazoezi madogo madogo na apumzike, na wiki ya tatu John Boko ndio aweza kufanya mazoezi ya nguvu. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba John Boko ataweza kuanza kucheza ile competitive sport ya mashindano ya kushindana kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 4. Tatizo lililojitokeza la mwisho ni la mchezaji wetu Stefan, alikuwa na matatizo kidogo ya passport, itakiwa naye tubaki naye Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya vipimo kama ilivyofanywa John Boko. Kwa hiyo taratibu zinafanywa na uongozi wa timu ya Azam ili wiki ijayo ili Stefan naye aweze kwenda kufanya vipimo na ielekane plani yake. Kwa kusema hivyo, sio kwamba wachezaji hawa walikuwa hawapati matibabu, lakini walikuwa wanapatiwa matibabu ya ultrasound, walikuwa wanapatiwa matibabu ya TENS ambayo yalikuwa yanasababisha kusaidia ile misuli kupona. Lakini napenda kuambia watazamaji au watu wote ambao wanafishika na matibabu ya michezo kwamba binadamu sio kama spare ya gari ambayo unaweza kwenda kwenye duka la gari huko mjini sijui kwa NATO kwa nani ukanunua spare ya gari ukaweka spare ukaenda kumwenda kwa kasi bila utaka. Binadamu ana muda wake wa kupona. Kwa hiyo msione kwamba wachezaji wenu hawa wakubwa ambao wengine wameshafikia katika level ya timu za taifa hawachezi mchezo au kwa nini hawaponi haraka, labda wapate matibabu mazuri. Hapana, binadamu ana muda wake wa kupona. Ndio maana utakuta kwamba tunashauri timu zisajili wachezaji wengi katika nafasi mbalimbali, kwa sababu haya mambo katika mpira hutokea. Mpira sio mchezo kama drafti au mchezo mwingine ambao kakaa karata. Mpira ni contact sport.